Kwa majina yangu naitwa Pamela Lazaro Chua. Ni mzaliwa wa Kibosho. Ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu. Mama yangu aliniacha kwa bibi yangu nikiwa na miezi 9. Akawa ameolewa kwenye familia nyingine. Nikawa nimebaki kwa bibi na babu. Katika maisha yale ambayo niliishi, nilipitia wakati mgumu sana kimaisha. Kwa sababu pia maisha yetu ya kwa bibi hayakuwa mazuri kivile, ni yalikuwa maisha duni. Kupata vitu muhimu kama madaftari, ada, kwangu ilikuwa ni changamoto. Bibi wakapambana hivyo hivyo kunilea mpaka wakachukua hatua ya kwenda kuniombea msaada shuleni, kwamba mimi ni yatima, sina baba, sina mama, wao ndo wananilea. Nilikuwa naishi katika maisha magumu. Saa nyingine kupata mlo mmoja kwa siku ilikuwa ni changamoto. Muda mwingine tunalala njaa, hata katika kusoma tulikuwa tunasoma kwa shida. Nikafanikiwa kusoma mpaka nimemaliza darasa la 7. Nimemaliza darasa la 7, maisha ya kijijini yalikuwa ni magumu. Bibi kabidi anitafutie sehemu ya kwenda kufanya kazi ya house girl. Kwa nimeenda ada kufanya kazi. Nikawa nalipwa 30,000 kwa mwezi. Bado hata hiyo 30,000 nilikuwa nalipwa ulikuwa upati kwa wakati. Ni kwamba unateseka, unaamka saa 11, unafanya kazi mpaka saa 4. Ukikuta tu umevunja, hata ukivunja kikombe, unakatwa kwenye mshahara wako. Ila nikawa napambana hivyo hivyo. Nilipofika 2009, matokeo yakatoka, nikawa nimebahatika kufaulu. Nimeanza form 1 kwa shida. Ile fedha nilikuwa nafanyia usgeni kando imenisaidia kununua makaunta buku pamoja na baadhi ya nguo na vitu vingine vya shule. Lakini baada ya hapo maisha kazidi kuwa magumu nyumbani. Sasa mwalimu mkuu baada ya kunisaidia akawa anataka tena kimapenzi. Nikapata division nzuri ya 28, fua ya 28. Lakini sikufanikiwa kwenda chuo cha ualimu kulingana na uwezo wetu ulikuwa mdogo. Nikaanza kazi za kufanya kwa watu, za kuuza maduka. Nikarudi nyumbani, nilikuwa naishi Singida kikazi. Nikakutana na mwanaume ambaye ndiye aliyeharibu ndoto za maisha yangu. Alinidanganya kuonyesha upendo kwamba ananipenda, atanisaidia. Tulipokutana naye, nikapata ujauzito wa mtoto wangu Jonathan. Baada ya kujifungua mtoto wangu Jonathan, ndo nikaambiwa kwamba amepata shida kwenye ubongo. Ule mwanaume akakimbia. Sikujua alikimbilia wapi. Nikawa naishi maisha ni magumu. Kumlea mtoto ambaye ni mlemavu kwangu ikawa ni changamoto. Kwenda kufanya kazi ili niweze kumlisha ikawa ni changamoto. Nikawa naishi maisha ambayo ni ya mateso. Nikimwangalia mtoto wangu anaumwa, alikuwa anapata degedege mara kwa mara, pesa kumpeleka hospitali sipati. Nikiangalia natakiwa apate vyakula maalum, uwezo wa kupata sina. Basi nikakutana na mtu ambaye anajua Uchira, ndo akanielekeza kwamba kuna kituo Uchira ambacho kinasaidia watoto wenye ulemavu. Hostel imenisaidia sana mimi na mwanangu. Nilipata mahitaji yangu yote binafsi ambayo nilikuwa nayataka, na mtoto wangu alipata mahitaji yote binafsi ambayo alikuwa anatakiwa apate. Majina anaitwa Rogers Mole. Ni mfanyakazi wa Shia Tanzania. Nafanya kazi kwenye idara ya mbwa. Kwa jina anaitwa Ali, au kwa jina jingine anaitwa Aristide Mpangamila, Roger na Bahati. Walikuja kama security na walikuja wawili, tukaanzisha mradi wa mbwa ambaye hivi sasa mpaka Roja mwenyewe
amekuwa ni mtaalamu. Siwezi kuwa na mahusiano tena, maana wanaume wote nikaona kama ni waongo. Lakini baada ya kumpata mume wangu nikajua kumbe sio wanaume wote ambao ni waongo. Japokuwa kwangu ilikuwa ni ngumu, nilikata tamaa, sikutegemea. Binti tulianza naye mahusiano na nilifurahi sana, alifanikiwa kuwa na mtoto, na kwa bahati mbaya kidogo mtoto wake alikuwa ni mlemavu. Na mahusiano yetu yalienda mpaka ilipofika 2019 tukafanikiwa kuoana. Ninakuchukua wewe Pamela kuwa mke wangu. Kuwa mke wangu. Nitakupenda. Nitakupenda. Nitakutunza. Nitakutunza. Nitakujali. Nitakujali na kuepukana na wengine. Upete hii. Ninakuchukua wewe Roja. Ninakuchukua wewe Roja. Kuwa mume wangu. Kuwa mume wangu. Wa kunioa. Wa kunioa. Tangu sasa. Tangu sasa. Na kuendelea. Roja amepata mchumba hapa hapa. Hapa hapa kwenye compound yetu hapa. Unapokutana na mwanamke kama mke wangu, usijali maisha ambayo tayari yamepitia, kwa sababu ni hatua tu ya maisha. Kinachotakiwa tu ni kutengeneza maisha yenu na kuishi maisha yenu, kwa sababu changamoto zinakuwepo lakini ni mojawapo ya maisha. Kwa hiyo mimi nawashauri wanaume wenzangu ambao wanataka kuoa lakini ambao pengine wanaweza kukutana na mwanamke kama nilimpata mimi, mtoto au maisha aliyokuwa nayo yasikufanye wewe kutokumoa. Mungu anazidi kutubariki. Mimi na mume wangu tuna sehemu ya kuishi na tunategemea kuanza ujenzi wa nyumba yetu. Tuko na majirani zetu, tunaishi vizuri, tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotujalia. Kwa majina naitwa Catherine Mdee. Mzaliwa hapa Uchira. Roja na mke wake ni majirani zangu. Tumefahamiana alipohamia hapa. Pia maisha yao yeye na mke wake ni mazuri, wanapendana. Ni watu wanampenda Mungu. Mabinti ambayo wamepitia changamoto ambayo alipitia mke wangu, wamwamini Mungu kwamba iko siku nao watafanikiwa. Wafanyakazi wenzangu nawashauri tuwapende jamii kama hii. Na huyo mume wangu ndiye aliyenipatia mtoto wangu ambaye anaitwa Heaven Light, ambaye sasa ndo mdogo wake na Jonathan. Thank you.
tunawashukuru sana wafadhili wetu, tunamshukuru sana John pamoja na mke wake kwa jinsi ambavyo wanatutunza, tunajisikia furaha na amani, tunapendana, tunasaidiana. Maisha yanaendelea na Mungu wa mbinguni awabariki.